ni wakongomani walioko sehemu hapa ambapo baba yetu anawasiri. Hiyo ni ndege ambayo baba yetu akiwasiri, rais wetu akiingia. Rais wetu akiingia kabisa. Akiingia kabisa. Yeah. President Felix Tshisekedi ameingia huko akitupepea kabisa. Raisi wetu akiongoza kila kitu pale, akionyeshwa kila president wetu Felix Tshisekedi akiwa pia na president Mama Samia wakiwepo pale, wakiwepo.